Na sadaka usione ni kuwa na mali au kuna kilichozidi. Sadaka ni moyo. Kuna watu hawana kitu, ye mwenyewe ana taabu, lakini utamkuta moyo wake ni mkubwa na ni mkundufu. Masala ya kutoa sio kuwa kipo au hakipo. Masala ya kutoa una moyo au huna moyo, hiyo ndo ni kutoa. Kuna watu utawaona hali zao ni ngumu sana, lakini kukiwa kuna jambo la sadaka utamkuta na yeye hata kama shilingi 10, shilingi 20, akitoka hapo yeye mwenyewe hajui atakula nini. Na ndio sifa alosifiwa al-Imam Ali bin Abi Talib pamoja na Sayyidatina Fatima, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Walikuwa wao wenyewe kilichobakia ni kile kile, wataka kula, kumetokea mtu amehitajia, wamempa, wakalala na njaa. Siku ya pili kumetokea mwenye kuhitajia, wakampa, wakalala na njaa. Sio kuwa kimezidi, ni moyo yuko nao. Kwa hiyo na sisi kweli tuna dharura nyingi na dharura hazitaisha. Hii pia tufahamu, wako dharura hazitaisha. Hata ukaekewa 1,000,000 hapa kwa yule ambaye kwamba labda kwa siku hachanganyi hata shilingi 500, ukamwambia hii hapa 1,000,000, atazifanyia baada ya mwezi, dharura zote zitaanza tena upya. Na ule mwenye mamilioni ukimpa bilioni pia baada ya muda dharura haziishi. Madamu tuko katika ulimwengu, kutatokea hili, kutatokea lile. Ni uwe na moyo wa kutoa kwa kadri yako ambao kwamba utaweza. Leo ni tende, kesho ni pesa, kesho kutwa ni nguo. Yani kila namna utafute kukithirisha sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezwa katika hadithi sahih ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadan nas, ni mkarimu zaidi kushinda watu wote. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu zaidi inapokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Na hili kwa upande wa mama zetu alhamdulillah hawajambo sana. Ikifika saa 11, 11:30 utaona mitaa, kisahani hiki chapelekwa kule, kisahani hichi chaletwa huku, kisahani hiki chaletwa huku. Huyo apelekea mwenzake, ampika kaimati akaongeza 2-3 ampelekea jirani. Yule naye apika bajia, ongeza 2-3 ampelekea jirani. Na wewe hili litilie nguvu ndani ya nyumba. Usimwache yule mama afanye kwa uthakili. La, ombee bana, hapa mimi nataka kila siku unapopika ongeza, na hii hapa pesa nakupatia, ongeza na vitu vingine. Wapelekee majirani. Hiyo ndio jud, si masala ya pesa peke yake. Ngano kilo 1 ukipeleka nyumbani yatengeneza kaimati nyingi sana. Chochote ambacho kwamba kila mmoja vile anavyoweza kufanya, ni vitu vitamu, ni tambi, chochote. Lakini tushajiishe hili jambo, utakuwa na wewe umeingia katika ile sadaka. Na watoto watakulia katika jambo zuri. Watoto wataona, watapatiwa, peleka hii kwa khale, peleka hii kwa jirani, peleka hii kwa mwalimu. Wale watoto pia wanaichukua malezi ndani ya nyumba kabla ya mwalimu. Wanachukua malezi ndani ya nyumba kabla ya darsa la kutolewa mahali popote. Kwa hiyo haya masala ya sadaka, huu ni wakati wake, inafaa tukithirishe. Yule ambaye kwamba labda kufinyika, basi kile kinachokuja kwako, jaribu siku nyingine, kama siku zote itakuwa ni taabu, siku nyingine jaribu kuigawanya. Yani mimi kwa kweli nimebanika, maisha hayako vizuri, basi angalau kila wiki mara 2-3 kile kinachokuja nyumbani kile watoa kidogo, wampelekea jirani au wampelekea rafiki, wampelekea katika familia yako. Jifundishe kutoa kile unachotoa, utaona baraka yake kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikitoa itakuwa sinamtolea yule. La, hukumtolea yule. Ye akishakukupa kisheria ni chako, si chake.